lakini mimi nakumbuka pamoja na wewe ya kwamba uko na nafasi ya wageni. Mimi ni kiongozi mahali hapa, naitwa Jerome. Nimekuwa Yesu ni Bwana. Ningetaka mama Collins asimame tu salimie kanisa, sababu tunaweza kuwa na mgeni ambaye amjui. Mwambie Roho Mtakatifu naomba unidumie kulia leo katika jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie Roho Mtakatifu ninakualika, Roho Mtakatifu ninakualika, ninakualika Roho wa Bwana unidumie. Mwambie Roho Mtakatifu nisikumzie, ninanena kulia leo katika jina la Yesu. Mwambie Bwana siku yangu ni ya leo, siku yangu ni ya leo. Shukrani mingi sana Mungu ni kwa sababu tunasherehekea kuwa hapa miaka mingi iliyopita, miaka sita. Bwana haijakuwa hivyo. Umekuwa Mungu wetu. Na hata Bwana siku ya leo tunaposherehekea hiyo, tuna mtumishi wako ambaye umemtuma kwa ajili yetu. Tunamuinua mikononi mwako our deputy presbyter. Anaponena kwa ajili yako Mungu, unapotumia kinywa chake Mungu, tuzungumzie mioyo yetu ambao tumekuja ikiwa imechoka. Mungu ambao wamebebeshwa mizigo mizito, siku ya leo kawapumzishe. Wanaolia, wanaumia, Mungu siku ya leo ukaondolee kilio chao katika jina la Yesu Kristo. Naombea kila mshirika, naombea kila mmoja, kijana, wewe wa mama na wazee, mioyo yao inaotarajia. Tunainua mafuta yako Mungu kwa ajili ya mtumishi wako. Unapombariki na sisi tupokee kupitia kwake. Baba tutafurahi, tuatulia mbele zako, tuakatana na kila roho zote chafu katika jina la Yesu Kristo. Tuatakaza anga hii kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu, tukitakaza ya kwamba Roho Mtakatifu utachukua usukani na tayari umechukua usukani. Shuka ukahudumia watu wako. In the mighty name of Jesus, sika ukanene na sika ukafungue, sika ukavike na ukatende yaliyo mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Tupige Bwana makofi tunapoketi. Akaokoka. Sasa katika barua ya Filomena, Paulo anazidi Filomena. Anamwambia sasa ulimjua akiwa mbaya, lakini Onesimus alibadilika. Amebadilika. Anamwambia sasa ni malaika. Sasa mwaka wa sita, Onesimus si mwizi. Sasa amebadilika. Amen. Onesimus ni wa maana. Anaweza endesha huduma. Tereni hakuwa wa maana, lakini Paulo anasema sasa mrejesheni. Hakia jirani ya kwelecha kila mtu. Rejesha kila mtu. Amekuwa wa maana. Mpaka Onesimus. Hata Onesimus arejeshwe. Yes. Ni kweli alikuwa mwizi na akatoroka. Lakini alikutana na Paulo akaokoka. Paulo anasema hata kama ako na deni nitamlipia. Kwa sababu ni wa faida. Na hiyo ndio injili ya urejesho. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Huyu John Mark ambaye Paulo alikuwa anakataa, ndio ameandika kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko ni huyo. Barnabas alimlea akawa wa faida kiasi ya kwamba aliandika one of the gospel. Hallelujah. One of the gospel. God of restoration. Kile Mungu anarejesha. Mapendwa kitakuwa cha faida. Kitakuwa cha baraka.
sina muda wa kuongea mambo ya Ayubu. Vile Mungu alimrejeshea. Kienda usome Ayubu 42 and verse 10. Biblia inasema ya kwamba Ayubu 42 and verse 10. The Bible says, "And the Lord restored Job's losses when he prayed for his friend. Indeed, the Lord gave Job twice as much as he had before." Mungu aurejeshe. Hakurejeshe kitu kile ulikuwa nacho. Anakijumulisha. Pia jirani yako anakijumulisha. Anakijumulisha. Yes, anakijumulisha. Alirejesha mara pili. Yes. And therefore, wapendwa wapangani, nimekuja kuambia kwamba just prepare for the divine restoration. Jiandae kwa ajili ya urejesho wa kiungu. Yes. Hakuna kulia. Yes. There is a divine restoration. Amen. Katika ibada hii kuna neema ya urejesho. Amen. Sema neema ya urejesho. Neema ya urejesho. Na sio tu maneno, ni maneno na neno la Mungu lilo na nguvu. Amen. Na linafanya kurejesha. Yes. Na sina shaka katika jina la Yesu. Ya kwamba baada ya hii. Baada ya hii. Yes. What's the speech? Yes. What's the space? The church will change. Yes. The church will change. Amen. Na wakati kanisa linabadilika, wewe ndiye personal unaanza kwanza. Yes. Because wakati unarejeshwa na Mungu, na unarejeshwa katika mambo ya asili na mambo ya rohoni, vibaiko hiyo unaleta kanisa. Na kanisa nalo linarejeshwa na linaendelea. And therefore nasema ya kwamba God is releasing his abundance grace of restoration to you as an individual. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaamini urejesho katika jina la Yesu. Wakati unaamini Mungu anaweza rejesha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo ni kusema ya kwamba ninapomaliza nikwambie hivi. Wakati Mungu anarejesha, pia uwe na moyo wa kusamehe. Yes. Kwa sababu kuna uwezekano Mungu atarejesha ibaene. Not unless you have the heart of forgiveness. Hallelujah. Yes. Mungu atarejesha adui yako. Yule mtu ambaye haukiongelea. Yule Mungu ambaye haukisalimia. Yes. Huyo ndiye Mungu atakufanya test naye na atakuwa wa kwanza kurejea. Yes. Jidia. Unafikiria yule kijana mkubwa angesalimia mdogo? Angemsalimia. Unafikiria Paulo angesalimia John Mark? No. Angemsalimia. Unafikiria Biomena akemsalimia Onesimus? No. Akemsalimia? Yes. Na hao ndio watarejeshwa. Kwa hivyo yule atarejeshwa, yes, lazima uwe na moyo wa kusamehe. Oh yes. Neema ya kusamehe ikushukie. Amen. Hii useme kama nina mtu nimesamehe. Yes. Kama ndiye atarejeshwa ni correct. Yes. I am ready to walk with this person. Yes. Hiyo ndio revival. That is what we call awakening. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Ni nani huyo ulikuwa unasema ya kwamba siwezi enda pamoja naye katika safari? Ni nani huyo ulikuwa unasema ya kwamba hatuwezi naye ishi na yeye miaka 10? Ni nani huyo katika maisha yako? Na unajua Mungu, kwa sababu ni Mungu wa kweli, analetanga jaribu ya kukutest. Hata labda una mtu ambaye hamuambatana. Kuna uwezekano leo usiku hautafika kabla haujaona simu yake. Ili Mungu atest ujumbe wa leo. Na atest respond ya leo. Ambia jirani yako upinde mtihani. Upinde mtihani. Embrace that person. Yes. And once you embrace that person, ujue sasa safari yako ya urejesho imeanza. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Tuombe Mungu katika ibada ya siku ya leo. Ili Mungu atuachilie neema ya urejesho. Ili hata kama tuna mtu moyoni, tuambie Mungu tumesahau na yale. Anifasari ni kusema ya kwamba mahali tumefika wewe ni Ebeneza. Yes. Yale tumepitia tunasahau naye. Yes. Paulo anasema ya kwamba I am pressing on. Kile nafanyanga Wafilipi ni kusahau yote yaliyopita. Yes. Ili atuchumilia yaliyo mbele. Yes. Why do you don't usikubali ku celebrate our 6th anniversary ukiwa na makoro. Makoro ni kwa Kiswahili. Ukiwa na maroho baya. Ati tu ku celebrate hivi unafikiria mtu ambaye haukusalimia mzuri ukiwa Asha.
wanye kwa mgeijia kiheri ya mwoko. Abana, forgive that person. Amen. Here you have been through his aggression. Yes. Hallelujah. Yes. Ate uyene kuibisha mtu waka kukonga loka. Diga wendra hili ya lega. Forget that person. Yes. Praise God. Yes. The glory of the restoration is here. Yes. Praise the name of the Lord. Yes. Ate uyambiwa wele hawezi kuwa na gift of the Holy Spirit. Yes. The restoration is here. May God release the grace. The grace of restoration. The grace of forgiveness. Yes. That you may praise everyone. Yes. We embrace everyone. Yes. Na sina shaka God will restore us back. Amen. Sina shaka ya kwamba Mungu anaturejesha. Yes. Katika jina la Yesu. Oh yes. Tutairudia Mungu wetu mikono. Yes. Katika ibada ya leo. Na kwa sababu kuna neema kubwa hapa. Kuna neema kubwa hapa. Yes. Neema ya urejesho iko hapa. Jeshe. May God open doors for you. I declare a new grace. You know.